Karibu tena mtazamaji, tuangazie dira ya michezo. Mwanariadha wa mbio za mita 100 Mark Otieno anasema amerejea na nguvu mpya na ari ya kushamiri baada ya kuhudumia marufuku kwa miaka miwili. Kwa sasa anaangazia mbio za Olimpiki za Paris na zile za Kipkeino Classic zitakazoandaliwa ugani Nyayo siku ya Jumamosi. Mwanaspoti wetu Ivy Terry anaarifu zaidi. Baada ya kuwa nje ya uwanja wa mashindano kwa miaka miwili, bingwa wa taifa mara tatu Mark Otieno amerudi na yuko tayari kupambana tena baada ya ndoto yake awali kuahirishwa kufuatia marufuku aliyopigwa miaka miwili iliyopita. When you are suspended out for 2 years, of course it's quite difficult because there's no competition. Bingwa huyo mwenye umri wa miaka 30 alirejea mazoezi Agosti mwaka 2023 na ameshindana katika mashindano ya AK pamoja na yale ya ndani, majaribio ya bridal nchini Afrika Kusini na mbio zake za mwisho Nairobi ikiwa muda wake wa kuitwa kwenye timu ya taifa. Bucket list ticked because last year when I looked at the calendar and I was like world relays in Bahamas, I'm like Bahamas was my first ever trip that I had back in 2015, and I'm really looking forward going back there again. Otieno analenga kulipa muda kwa kujiweka imara kwenye Olimpiki ya Paris ambako atakuwa akishiriki kwa mara kwanza katika michezo ya majira. Otieno ambaye ubora wake binafsi mbio za mita 100 ni sekunde 10.5 atatakiwa kukimbia chini ya sekunde 10 kati ya sasa na Juni 30 ili kufuzu Olimpiki jijini Paris. I'm racing against time because if we race against someone, it's going to shed off, not even shed off, it's going to take off your focus. Kuhusu kilichomweka imara wakati wa majaribu na dhiki alizopitia, Otieno anasifu nidhamu, udhabiti na dhima yake kwa Mungu. Anasema dini ndilo tegemeo pekee alilotafuta ili kuzishinda siku zake za giza. Mark Otieno amepangwa kushindana kwenye udongo wa nyumbani dhidi ya Omanyala na Marekani Kenny Bednarek miongoni mwa wengine kwenye uwanja wa Nyayo Jumamosi katika mbio za Kipkeino Classic. Ivy Terry, KTN News, michezo. Na mtazamaji wetu wa KTN Home, tunaomba